Wherever you are from home, karibuni sana. Welcome to a very special edition here, Church Row. It's been a journey. Asante sana for support all of the years. I have the host wa Church Row here with me. Wewe kwanza ndio ungekuna mimi nafaa kuwa na introduce. Asalimiana hizi kusalimiana ni mimi. Same, how you doing? You invite us to the show. So welcome to Church Row, the show that brings you all the wonderful comedians from all over the country, from all over the world. Comedians that you've never seen on any other TV show. Yeah. But from Church Row right here. MTV. Yeah, unikali sana na ujawambia tuko wapi. Na tuko kwa studio hapa. Yetu. Za Laugh Industry studio yetu. Tyler Perry ya kinunua yake. Hata si tunanunua. Tunakomboa. So umeharibu. Na hatu na jemule tuko na pesa. Kabisa. Tumenunua. So we are here. Yeah. So special. Tulianza mbali sana. Mazidani. Chesu, remember the first show. Church. Yeah. Unakumbuka hii ya kwanza tulianza, yeah. Nikakuja nikipeana jokes tu za Meru, yeah. Peke yake. Uh-huh. I had two jokes, uh-huh. za Kimeru, yeah. Alafu tukapiga, yeah. Tukaanza kuzoea, yes. And then watu wakakuja. Yeah. Kama kuna kitu nimefurahia sana, yeah. ni this young man. Yeah. Yeah. Vile wamekuja, yeah. wakaingia, kina yeah. Professor Hamo, yeah. hata kuwa naitwa Professor, yeah. MCA Tricky, hata kuwa naitwa MCA, yeah. nani ule mwingine, kina Kariz, hata kuwa menona, yeah. student, hata kuwa naitwa David the student, yeah. nani ule mwingine au wote Mamito, yeah. hata kuwa naitwa Mamito, yeah. you know, all these names zimekuja, yeah. zika grow from this platform. Yeah, and with so amazing. Yeah, so that's why today is a special recap show right here on Church Row. Take a look. Today is a premiere of Church Row, by the way. This is a show where just to slapstick comedy, what we check, what check, hakuna interview zile boring, no, straight, and hosted by one of the funniest guys we have in Kenya right now. Ladies and gentlemen, let's put our hands together for MC Jesse. This is one of the greatest shows that come and bring you the comedians ambao hujaiona in any TV, in any other show, but they only happen here on Churchill Road. Are you ready to laugh? Yes! Yeah. This is a very funny question, watu ulizo. Ati, are you ready to laugh? How do you laugh as in ukaeredi? Na tule tude mtu wa Runda ama Kiambu. Okay, Kiambu ni Runda hata kama umetoka Kiambu. Ukitaka kujua ni wa kutoka Kiambu, unaweza angalia uone mdomo yao hafungangi. Wanakaa tu wamezubaa tu hivi. Alafu unajua ni kwa nini? Hakuna wadi ya Kikuyu imeisha kama mdomo imefungana hivi. Hakuna kama gani? Ateke, Mpesa, haya, piga, we! Eh? So ukiona kademu kako karibu na wewe kame smile sana hivi, either kanaitwa Shiko, ama Jerry, ama nani? Wairimo. Hii election ilifanyika juzi ndilikuwa different sana. Na very few people walikuwa na understand. After kuvote nilienda kuchill coast. I was in Mombasa in a place known as Bokole. Then mswahili fulani, I won't mention his name, akakuja kaniuliza, ndugu, yaonesha hii Kenya nkubwa sana. Nikamuliza kwa nini. Akanambia, manake kuna county zingine naziona for the first time. Hii county ambayo yaitwa diaspora ni county gani jamani? Na gavana mteule diaspora ni nani? Manake Mombasa tuwajua ni Joho na Sarai. Huku ni nani? Nikamwambia diaspora si county. Diaspora ni wenzetu ambao wanaishi nje ya nchi. Sio mswahili alizusha. Sasa tukisema kwamba pwani si Kenya mwatuona wabaya. Ngalia diaspora si Kenya na wampiga kura. I don't understand why drunk people get emotional when they drink. Kwa nini mlalianga walevi? Na if somebody ameingia kwa bar anaitisha Jack Daniels. Yeah. You know, Jack, you've been a very good friend of mine, yeah. Jack, tumetoka mbali. Now people are really talking about us, Jack. Wanasema ati mimi niko na mpango wa kando. Okay, sir. I had something with Viceroy, lakini ni trot moja tu. I just took one trot and we were drunk. Now sijakwambia, Jack, I've already told you. I met your friends. Kina JB, yeah, na Jameson, your friends. Na huu mwingine vat 69 anajifanyanga sana.
Jifaya ni mukali mtu anajichota hapo. Eh? I mean, wakakuja na hii tequila, inaitwa tequila rose. Wakakuja pamoja, you know my husband anapenda kukunywa hiyo pombe sana. Nilimwambia ni mama. Really take something heavy. Come on, Jack Daniels. There is something. Alafu akakuja na haka kasichana kengine kanaitangu wa marula. Kasichana hapo kanajivala. Ladies, if you want to do perfume, do expensive perfume. From 5,000 and above. Wachana na vitu bei rahisi. Kuna perfume inaitwa Africana inatoka Italy na uso na oria inatosana hivi. Sipendi huyo perfume. Huyo ni perfume msichana akipaka utasangani nini? Msichana amepaka perfume. Asubuhi inanuka tu vizuri strawberry. Wacha jua ikuchape saa 4. Unanuka ndizi. Zile interview nimesikia zote za musicians wa Kenya wanasemanga kama si muziki na mafans wangekuwa kwa streets, wangekuwa watu wabaya. Ilifanya nikajiuliza sana, sasa wangekuwa kwa streets, wangekuwa watu wabaya, wangekuwa waizi, jua kali angekuwa naibaji. Ati wewe unatoka kazi na simu, jua kali amekutime kwa kibush. Unaenda kufika unasikia mutu. Unajua ni aje. Kitu yote nda kuambia tu leo. Unaniambia chukua. Simu yako. Pesa zako. Viatu zako. Ebu toka mbio ama ni kupige mangumi. Kiasi. Sipenda kwangu ni hali ya maisha. Alileta mtanzania kwa ploti. Sasa mtuweri yo kitu ina interest. Jum Tanzania tu kila siku, ah wambaji, ah minko shwari, ah naenda zangu sokoni, ah kila siku, ah bwana mtuweri, ah kodi lako ndakupatia next week. Sasa mtuweri ameanza kuongea Kiswahili sanifu. Ramka unapatana naye asubuhi. Mbamba. Wambanje. Mimi nimeamba saa hii. Unapata mtu anakuja kwenu asubuhi na movie tatu. Movie kuna part 1, part 2 na part 3. Anakuja kwenu asubuhi. Hey! Parisen. Amuchoona hii, ebu weka hito. Then anajifanya ajaona unamwekea chai. Anajifanya ajaona. Then akiona anafanya. Hey! Nani ameniwekea chai sasa? Nani ameniwekea chai? Then they use this term. Wacha niwazindikize. Anachukua hiyo chai anawasindikiza. Kidogo anaweka and they are very strategic. Wanajua akiweka kikombe chini, ya pili hawezi jifanya kuona. Ya pili anaona bwana anasema tosha. Umechasa. Kama huyu anakujaga kwa hiyo nyumba saa ngapi? Saa 6. Alafu anatoka saa 9 huyo ni mtu wa kukaa na yeye. Ah, mimi ujua mimi natoka huko na narudi. Unasikia unarudi wapi? Narudi huku nikae na wewe. Ukitoka huku uniniambia. Ukitoka huku uniniambia ama ulitoka ukasema umeenda crusade. 6 years bado uko crusade. Tena kuja hapa unajirudisha. Which is the one segment ilikuwa inakufurahisha? Of course, teketeke. Yeah. Yeah. Yes, unajua kwa nini? Marasta. Nakwambia wapa. Rasta man. Salimia na hivi, si ndio? Hivi. Yes, aya. Na hivi kwanza. Alafu ya. Yes, aya. Aya na safari mofa guante ya kuoma ya. Hakuna kuoma ndani Babylon ndio makuwa ni nadar. Rasta mana bo hakuna cha ya wapi shiks kapienga hai nikalete la lazima kanini kashiki mambo hivi sana
Wewe uchange kabisa. Nani mimi? Nashukuru Mungu. Sasa ni Mungu. Siri ni nini? Siri ya urembo ni kari. Kaa kaka, unatoka hapa kati. Kaka, kaa hapa, wewe kaa hapa. Acha kaa hapa. Kaa, okay, kaa. Ni wewe. Okay. Kaa hapa. Acha nika. Wewe kaa hapa. Umenitoka ni. Eh, sasa sio iko hivyo sasa. Sasa tuko hivi. Tuko hivi. Eh, sasa tuko hivi hata huko nyuma hakuna watu. Eh, sasa sio hivi. Yaani usionekani gize huko. Na kiti ni kubwa sana mtu na vijana hapa. Hii mambo isiye. Na kabla kuje kila mtu alikuwa na space yake. Tunaweza spread ni sawa. Sasa ni nini tena? Karibia bali. Usi unoni. You know now your brand Chicks. Asante sana. Nashukuru wewe. Congrats on your new gig. Asante sana. Bona unawezesha Friday. Inabidi bana ile tunashikilia. Friday. Na show. Show zaidi ya kusema saa 8. Sasa wako radio. Sasa tuko radio. Na chapa reggae, pembusa na chapa reggae. Do you have a favorite reggae song? Juu yangu ni the long, the road is long and yes I know. So basi. Respect the hustlers in the street. Ndio ndio. Lazima ingekuwa tu ya mahasla mbusi hata. Yako ni gani? Bora je msikize. Which one is yours? Yangu ni Rich Spice ya This Ghetto Girl. This Ghetto Girl. Yes. Yeah. Yeah. Amazing. And you? Yangu ni hiyo hiyo pia. Hiyo. Ayake tunajua unajua ya moya. Ya moya. Ile ya moya. Why wane buroka na weka buroka. Why wane kauzi na weka kauzi. Na mwingerekani na wale na shiora na kouko gende ni mwui. Yeah, reggae song, what a guwa. So take a look at some of the clips from Teke Teke from a while back. Respect the hustlers in the street. Find it hard to make to ends meet. Respect goes on to ya. Respect your mama working the brain to feed her children down the street. Oh, na ikirere. Kirere ndio zako. Hata shume umesahau kuintroduce ndio. Wezi intro show. Kirere. Nini? Nye show ni Teke Teke ndani ya Churchill Row. Chicks kapianga hapa. Ambuside. Yeah. Manze, na mta, ngoja, oni kierere sasa. Mta ni huruma jona tunakutafuta talanta. Yes, ndio. Kabisa, tupeleke ni huko. Jo manze, manze, itakuwaje jo. Kamistari kamoja hivi. Hey, warasi jo. Moshi jo, pungize ni moshi bana. Moshi mekwa mingi sana. Alafu miju ubaya mbrasa jo, akisha choma sana jo. Sijua anafikiria zaidi. Ati manze jo mi kulingana na mvua inanyesha. Sana unatuki tupoa jo tuanze kubaini boat. Jo unaona tu nikai ile nini takama maflada hapa kutakuwa tuna tukangi tu waseba la mathisa ni boat tu. Twende kazi wale wana mistari ndio sisi hao. Kuna jo bizi za jua kali, big up za jua kali. Wengi wao hapo hapa. Jua kali ni talent ya mse ya mikono. Bata wase muda ni wao wenda chuo za vocals, yani kutrain sauti. Unaweza pata ukiwa mtaani baba Kamau anakuonga zile za mama Kamau, hiyo chakula imeiva. Lakini kutana na huyo baba Kamau akiwa wax, sauti wanga imebadilika. Chame ya kraya na mtange. Jo, kuna matri zingine ukipanda, kama matri za kuenda Bangu, Madhare huko. Alafu ukipiga hesabu na connections unakuwa na tofauti kubwa. Connection ukiingia hata unasikia ngaraa, unasikia marashi zinakuchapa hata ushangani nani. Marashi nyingine. Lakini jaribu kupanda 17 ama 28. Umepigwa na uvundo huyo. Amevaa kiatu lakini bado ananuka mguu. Mpaka unapiga hesabu ananuka na jadedi, jaki jadedi. Unajua kuna wakati bwana nililetoa trousers zenye azitoshi vizuri. Nikienda kwenye hivi stage. I remember that was Nakuru. Ilikuwa hapa hivi carnival. Ilikuwa nikararukiwa na trao.
Na kuambia na shukuru Mungu yo siku. Wacha tu. Alafu nikaona tu unajua ile naingianga stage alafu watu wamefurahi. Lakini yo time was chana wenye wameka hapa. Oh, amefurahi zaidi. Nikajua kio na nipenda. Real that clip. Real that clip. Okay, let's see. Now before you close this show, because I need to close Chachiro, kuna kitu moja nataka kusema. Have you been watching music videos on TV nowadays? Munaona kuna FBI wana dance ngoma poa sana. Ukiwatch ngoma za kina Waire unapata FBI wako hapo ita tikitata tikinga kuka here here. Eh, hata watu wa gospel wame adopt the same. Unapata Jimmy Gita naimba aka aku aka kaka kaka here na FBI size 8 mateke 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 pia ya kona ya imeraruka. Again. Sasa! Finally, we end Chachi Rose season one on our own notes. Akuku is very tall, by the way. Mrefu sana. Akuku is fresh from ana graduate. Yeah. Ni wapi? First class honor. First class honors. Yes. From multimedia. Hiyo ni nini? Eh? Boji anadhani anasomea ile darasa ya kwanza kwa shule. Your first class. Ukiingia kwa gate yako kwa hiyo first sisi ndio na shindo ni gani? Zidio ya kwanza. Ni watu wa Daystar. Ah, not what is. Yeah, us guys. Us guys of Daystar. Yeah, us guys of Daystar. Us guys of Daystar. Thank you. Us guys of KU. Ani walimu. Sasa. Huu mwalimu wa mawingu. Hi guy. Master PhD. Ndio mnaona sisikii baridi. Niko kwa mawingu. Huko chini ndio kuna baridi. Kuna kipindi specific unakumbukaga when you are starting. Nikiwa Chachi Ro. Kuna mangu fulani nilikuwa navaa. Hizo nguo jo. Huyo tela alikuwa ngawa Githurai. Yeah. Alikuwa niambia, nimeiona. Nimeiona. Wewe utaona mimi nimeiona. By the way, tela yote akikwambia ameiona. And wewe utaona. My friend utaona. Hizo mangu za Chachi Ro zilikuwa zinaniba mbaya sana. Remember your first episode? Yeah, remember my first episode Chachi Ro nilikuwa nakaa suti fulani hapo niko na kasabu. I didn't even have ndevu. Sikuwa na tulevu. Kwa kadogo. Uliko kasiste fulani. Do you remember the jokes? Yeah. Hizo mistari, ndio ujue ni kali. Zinafanya mpaka saa hii. Unazikulia mpaka leo. Kwa ground. Hivi tofauti. Kwa ground bado zinafanya. Yeah. So this is took sleep is fast. First act on stage kwa Chachi Ro. Wazi. Bonjour. Ehe, wa Faransa sasa. Bonjour. Ah, watu wa Kiambu bonjour. Tuko sawa. Do you know, let me tell you Nairobi, the hardest thing enye imekuwa Nairobi for the past 1 month ni kuingia kwa umbrella ya mtu. We, kuingia kwa umbrella ya mtu. Kazi. Lakini umbrella ya mwanaume unaweza ingia kwa sababu unaweza ingia na story ya politics hata kama it makes sense. Buda, unasikia Ruto amelia tena. Amelia. Uko ndani ya umbrella wewe. But let me tell you, kwa umbrella ya dem kuingia ni hard. It's so hard kuingia kwa umbrella ya dem. Do you know kuingia kwa umbrella ya dem? Lazima umwambie kitu anapenda, eh? Lazima umwambie kakitu kana mwenkare je. Mbo inawaribia makeup. Kini sijali. Eh? You know. Acha tuangalie more clips zenye tumekuwa nazo on Chachi Ro. More action. Kwa nimezoa clips. Haya. More action zenye zimekuwa zikifanyika on Chachi Ro ndizo hizi hapa. Great moments. Ustake jua sasa saa ile tuliingia dormitory wakaniambia ati wamemweka niwaimbie lullaby.
Wa, nikakosa wimbo, wakaniekea taarifa, udance taarifa ya habari. Taarifa, news. Alafu ni ya Kiswahili. Sayo likuwe na somo na Leonard Mambo Botela. Wana kuwekea mono kuja hapa. Walikuwa mezirecord mob. Mono, kaa hapa undance. Kumpaf. Answer. Ujambo na karibu kwenye kituo. Bunge moja conservative alikamatwa kwenye uwanja wa ndege wa Heathrow huku amebeba madawa kulevya na picha zenye kuonyesha tabia mbaya. Mbunge huyo baadaye alifikishwa mbele ya mahakama moja huko mjini London ambapo alikanusha mashtaka hayo. Lakini kwa mageto zile tuna stay saa hii. Jina ya kanisa ile ziko huko kwa mtaa yako ukisikia mali kanisa mtoto wako anaenda inaweza tumemnunulia charani na mrudishe huyu ushago aende ashone. Kwa nini? Jina ya kanisa peke yake. Inde inde nolinga swagarific bend over ministries. And in these churches pastors preach in shame. Wanapoteza watoto wenu. Pastor anakuja baada anakuja aseme Bwana asifiwe anakuja anamwambia mabuda imemea ijamea. Watu wanasema imemea. Makanga baka kio kwa nyumba, karia yake na kwa genamu affect. Anakula nyama zake, akisha maliza na ambia wafia yake. Rozi, Rozi, uneza kuwa na kanyama kamfupa hapo ni kupatia skuma. Mande mwa Islands wana kuangana base. Hi guys. So audition ilikuwa ya kusneeze, eh? Cool. Niko ready. Akambua, aya sneeze. Ngoja. Wait. Unataka dry ama wet wet? Eh? Inaitwa Island. Na wakati alitoa, akiuladhani udem inspire wake ni Bruce Lee, alianza unataka dry. Churchill anangorota akilala, Churchill amelala, unasikia. Alafu akigeuka, anageuka ni kama kwa show. Alright. During cake eating time in a wedding in Kakamega. Whitey mimi naikatai. Ina nakwambia hapa nje mimi naona msichana ni amva all white. Sasa kuanzia hapa mpaka chini white. Alafu kujua njipodoa nkuwa brown brown na vidoti vidoti. Sasa ukimwangalia kwa mbali washangaa ile sigara ina mtu yake. That is it from all of us here. Akuku danger Sleepy David. Mbrusi, kijana mpienga aliye na mapo. Shikska pienga. Hiyo tu ndiye jina yako. Niyo, hiyo ingine ni ya radio bana. And of course the host himself, MC Jesse. MC Jesse, my name is Churchill. I hope you enjoyed yourself. A lot is coming your way. Keep it right here. Thank you so much for watching. Churchill Bro! I will be taking a break with more coming your way. And I want to dedicate this award. to myself. And of course, I want to thank myself for doing all the work for you. So she can do. But Churchill, thank you. Asante sana. Because you know inaitwa Churchill alafu Roro ni mimi, yeah. Churchill ni wewe. So this award is ni yetu, si ndio? Ni yetu si wote. Ni yetu sisi wote. And all those upcoming comedian. Hapana. Yeah. Ni yangu na wewe. Yeah. Watu wachane nao. Ah, si tunawalipanga. Yeah. Ni nini?